Wakati una search vitu vingi sana kupitia mtandao wa YouTube hapa juu, lakini unapokuwa una search mtandao huu una kawaida ya kusave vitu ulivyokuwa unavifanya au ulivyokuwa unavisave. So ni jinsi gani ya kuweza kufuta data ama maandishi ama maneno ama history ambazo ulikuwa ulisearch kupitia mtandao wa YouTube. Kwa mfano, nikiangalia miongoni mwa maneno ambayo sikuwa search hapa, nikigusa hivi ili niweze kuandika, tunaona haya ni baadhi ya maneno ambayo nishawahi kuyasearch kupitia YouTube channel yangu ama YouTube site yangu. So ili niweze kuyafuta kupitia YouTube hapa, nitakuja kugusa kwenye upande wa setting. Kwanza ukiwa umelogin kwenye account ya YouTube, gusa icon ya setting hapa kwenye profile yako, halafu shuka chini, tafuta sehemu imeandikwa setting, gusa setting. Halafu baada ya kugusa setting, kuna sehemu imeandikwa history privacy. Sehemu hii hapa history privacy utaigusa mara moja. Kwenye history privacy hapa juu wamekuandikia clear watching history, yani video ulizozitizama zile kumbukumbu zake futa. Unagusa hapa clear history, halafu then utakuja sehemu ya clear history, yani hii ni searching ulizozisearch kupitia mtandao wa YouTube. So kama umesearch kitu, umeandika labda jinsi ya kupika chapati, jinsi ya kupika nini, hadi tangu siku ulivyoanza kuitumia YouTube mpaka leo inakuwa imesave, jinsi ya kufuta, gusa clear history. Mpaka hapo utakuwa umefanikiwa kufuta taarifa za matumizi ya video ama searching za YouTube ulizokushafanya kwa muda uliopita. Naitwa Swahili, asante. Hii ni JIRIWAS TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.